Benge kolo kama kwa. Kijana unakohoa ni nini nakuua? Mimi nimekuja tu niangalie uko hai. Kama uko hai mimi nimefurahi. Paka kanatembea vizuri na kanatembea vizuri. Nasaidia nayo machona hapo. Uko hadi na mboga. Uko na mboga. Unajua machona ngine. Uko na babe. Hapo. Hadi babe amekuja mbio. Usiuawe. Wewe na nyongo aje na mate bro. Ulisahau nani? Ulisahau ulipatia nani? Oh. You guys are adorable. Wewe. Hapo ndani. Kasipul amenyongwa na mate leo leo sasa ndo umetoa. Wewe tulia. Wewe leo ndo sasa umetoa za ndani leo. Ngala bila nakula ulimi. Ufanya leo. Ufanya. Unajua kitu nimefanya nijue hata hiyo video ni fresh. Uko na shirt. Aidha umerudia nguo ama hiyo video ni ya leo. Kwa si ni shirt ndio umenyongwa nayo. Ndio video leo. Nilienda kutaja Diamond. Akatuma kitu kutoka Sembawanga. Spiritual. Sembawanga. Karibu ni kule baba. Happen by the way. Nilichoka. Umenyongwa na nini? Maneno. Mate inaingia Savoka. Ilitoka Safo? Imeingia kwa Anas. Leo sasa ndio umetoa za ndani bana. Nikasema ukaka. Wewe kukufa ni ngumu. Unasema nisipige tena. Atalebo napiga. Mnataka kuua shekhe. Hebu fanya. Wametuma nini? Wametuma ile rongaje ile. Wametuma ile vitu kutoka Sembawanga. Ama ni watu wa kwenu wanataka kukuona kiasi. Unajua nilienda kufanya nikasema kwamba zile mauchawi kutoka Sembawanga. Nikasikia esophagus hapa. Imeblock paka brain. Ingeingia hapa kwa nini ikafunga rectum. Yaje wani mkoa nimekuja kujulia ukaka. Piga jamaa zile za nani? Mwambie apige, hebu piga. Hebu piga. Na nani hizo mzee? Mimi niko na do hapa. Niko na hii ni 7,000. Hii ni 7,000. Tulia. Hii ni 1 tulia. Hii ni 6,000. Ni 6,000. Nataka uspell. Leps. Bro. Niko. Mimi nakonga forever. Ni wapeido. Hii ni 6K. Sawa. Ndio hii hapa jishikie. Hiyo ni 6K hesabu. Shika uboi. Wewe uko sawa tu. Mbona uko na stress? Hesabu kwanza ni how much? Hesabu kwanza ni ngapi? Ni 6K. Ni 6,000. Yes bro. Spell. Unaweza. Cheki kuna challenge hapa. Challenge. Billionaire challenge. Najua uko na pesa lakini Lebs. Kesho tunaingia mjini. Mjini 1000 ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nataka nikulipie rent ya bedsitter yako saa hii. Spell. Acha bana. Hiyo ni nani hiyo? Hii ni gari nani? Didiero. Weka hapa. Tangu ninunue BM kila mtu sasa mnataka muonyeshe tu watu hiyo gari ni cheap. Weka hapo. Yaani sasa kila mtu tu anaenda tu njoo. Huyo ameshindwa huyo. Leta kwa street Leta ni spell. Tulia tu. Piga mwambie, piga kuja Pinto mpigie. Mpigie mwambie aje. Mbona jamaa amenyongwa na mate? Sasa nani huyo ameharibu gari yenyewe na imetoka kupakwa? Haiko imekauka. Na vile uko na nini kubwa bro. Angalia unapaka. Hakuna imekauka bro. Mbona mnawekelea kitu ni kama imeharibika? Haijaribika bro.
Lakini Didi, mbona unapaka BM rangi ya nini? Rangi ya Toyota bana. Nita nini? Mbona unapaka nini BM rangi ya Toyota bana? Wacha sauti tu peke yake. Wacha tumpe huyu jamaa pesa bro. Unataka do ngapi sasa? Nataka pesa ya tumbili ataka ni dhao moja bwana. Dhao moja ndio dhao moja. Na tumbili ndio tunajua ndio uko na bima huku. Dhao moja ndio hiyo. Na karibu ashikwe na karao la. Mwambie kitu ni simple sawa. Hii ni dhao moja. Na ukipata ndio hii dhao nyingine ya pili sawa? Uko tayari? Niko tayari zingine. Niko tayari kupokea zingine tafadhali. Hiyo ni anthem. Haupati bwana. Mwambie ufanye spelling. Hiyo ni anthem. Mwambie afanye spelling. Spelling ya hiyo ni ya Kasipul peke yake. Hiyo ni anthem yake. Spell. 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 TH. Spell. Bazu, unadai do? Nadai. Kuna dhao sita hapa. Unaweza spell. Kumbe mjaingia mjini, mjaenda shule bwana. Ni big fish. Enjoy. Wacha niwaambie sasa guys, kuna 6,000 hapa za kiraisi hapa. Niko na kijana mzee mzima hapa anaitwa Mutua hapa. Alafu tuko na mkurugenzi mkuu hapa. Ati spell. Lakini mbona kunaendaje? Tunaenda kutoa ringtone. Lakini kweli wacha anatoa kwa simu. Atakuweka simu yangu silent. Kwani mnafanya mchango? Nani treasurer? Nani treasurer? Treasurer ndio problem. Awapi Kasipul. Alo, nataka kuongea na Mariko. Ama koti communicate. Lakini sio mtu aseme ringtone amelagai mtu, hiyo ni uongo kabisa. Hivyo ndio mnazumingi Kasipul za ndani, labda tu kuna vile alijipata pale pabaya, lakini haina chochote. Mbona mnapenda udaku nyinyi waandishi wa habari? Mbona mnapenda udaku? Mbona mnataka kuharibu? Mnapenda udaku sana. Wacheni udaku. Mbona umetumania ringtone ashikwe bwana? Babu, ni kwa sababu hata nikwambie kitu moja, mimi ni chawa rais East Central Africa. Hata ukinizingua na kutumia polisi hapo wanakushika. Usijaribu sasa, sema tu ngoe ni Arocho yuko hapo. Mimi nashika Arocho na mweka pingu, mwambie. Nafurahia, Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie na mzidi kufanya kazi mzuri, na tunawasikia kabisa mama yangu anawafuata sana kutoka mashinani. Mama yangu anaitwa Mama Lilian na Mama Kasipul jina yake Mama Lilian na Mama Kasipul anawafuata. Aliniambia mimi anasikia show yenu, nikasema wale wakinizingua tu kwa sababu yako nitawawacha tu, lakini Arocha lazima nimweke pingu. Arocha namweka pingu mamangu. Asante sana, asante kaka. Kasipul kakako amekamatwa na wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kupigana na yeye. Sikiza babu. Kijana wako ameendewa wanye. Nataka kwenda kuona kijana wangu babu. Kata kitu bwana, naacha niingie pale hivyo babu. Twende tukunywe chai kwanza ndio twende. Wacha tunaweka simu zetu, kila mtu aweke simu yake silent in honor of ringtone. Kabisa babu. Wewe oya. Oya. Angomika